cha chilicho saa hizo. Nikapata AKA yame. Ametuacha. Ametuacha, yeah. Mungu wailaze roho yake mahala pema peponi. Very good guy. Yes, yeah. Now, owing to that sasa internet, watu wakaanza kusema why, because a yeya why. So kulikuwa na, mpaka saizi kuna watu wananiandikianga pale, we, RIP, mpaka waleo, eh. Sasa hiyo siku, yes. Mimi sina shida sana watu kufikiria kwa sababu sio kutaka kuwake labda ni confused tu. Mm-hmm. Lakini wale nilikuwa naona shida ni ule mtu alikuwa na DM anajua nimefariki na ana ni DM bado. Anambia this is exactly and I'm not lying about it. This is what happened. Okay. The same exact statements. Yeah. This is how jamaa alikuja. Hello sir. Sorry about your death. Go ahead, kidogo. No, be serious. Yes. Hello, sir. Sorry about your death. A kind of coma. True story. I'm not lying. Sorry about your death. What happened?